Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea. Hatimaye leo hii nyota mkubwa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ameweza kurejea tena kwa mara nyingine tena ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani. Si mwingine bali unazungumzia mwamba ambaye alikuja kaitikisa kweli kweli Young Africans, akasusa akaondoka na hatimaye ameweza kurudi. Kwa mujibu wa kile ambacho kimezungumzwa leo hii na uongozi wa klabu ya soka Young Africans, ni rasmi ni kwamba mwamba anarudi. Amerudi vipi? Utakwenda kujua hapa, kwa sababu taarifa kamili niko nayo hapa ambayo nimekusogezea hapa, mafaili yote utakwenda kujua imekuaje mpaka kuweza kurudi. Anakuja kuchukua nafasi ya nani? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Wina Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, sipokuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana hili ambalo naloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Bana, kwa muda sasa Young Africans wamekuwa wakiendelea kuweza kukamilisha kikosi chao kwa kuongeza nyota wapya kila dirisha la msimu linapofunguliwa, basi ufanye hivyo. Msimu uliopita walishuka nyota wengi kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans, wakiweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho, na hata dirisha dogo la usajili umeweza kushuhudia watu kama kina Ikanga Lombo wakiweza kuongezeka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi. Sasa Yanga kufuatia kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi chao, hatimaye wameweza kufanikiwa kuweza kumrudisha ama kumshawishi nyota ambaye alikuwa kwenye timu yao zaidi ya miaka miwili nyuma iliyopita. Aliweza kuwa pale, lakini mambo alivyoweza kujiri, mambo yakawa sintofahamu kabisa. Hapa nazungumzia Feisalum almaarufu Fei Toto, Zanzibar Finest. Unafahamu ya kwamba Fei Toto alikuwa kwenye kikosi cha Young Africans na piga mwingi kwa mafanikio makubwa mno, lakini baadaye mambo yalikuja kuharibika pale ambapo Fei Toto alionyesha kudai haki yake ya kutaka kuweza kuongezewa mkataba wake, lakini Young Africans wakaweza kumkomalia, akaondoka kwenye kikosi chao akaelekea pale Azam FC, lakini haikuwa rahisi, ilikuwa kwa mbinde kweli kweli, mpaka kupelekana huku na kule TFF, kesi za mara kwa mara, nenda rudi, lakini hatimaye wakaweza kumalizana milioni 400 Young Africans wakavuna kutoka Azam FC na wakawapa Fei Toto. Sasa inaelezwa kwamba sasa Fei Toto anarudi kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans baada ya misimu miwili kupita. Airudi kama anakuja kustaafu, bali na kurudi kuendelea kuwasha moto kweli kweli kutokana na ubora ambao yuko nao Fei Toto. Unaambiwa rasmi Yanga wameingilia kati dili la Fei Toto. Unaambiwa jioni ya leo viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo huyo wa Azam ili kumshawishi arejee katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Chanzo changu kimeniambia ofa ya Yanga, yani sign on fee, ni kubwa kuliko ile ya Simba Sport Club. Mwisho wa msimu huu Yanga wanatarajia kumuuza Aziz Ki, lakini bado Pacome hajasaini mkataba mpya, hivyo Yanga wanamuona Fei kama mbadala sahihi. Mpaka sasa Fei ana ofa 3 kutoka nchini. Ana ofa ya mkataba mpya kutoka Azam FC, ana ofa kutoka Simba Sport Club, na ana ofa kutoka Yanga ambayo ni kubwa kweli kweli. Pingamizi pekee la Fei kurudi Yanga liko kwa mama yake mzazi, ila taarifa zinasema Yanga wako tayari kuchatama na kuomba msamaha kwa kile ambacho kinachoelezwa ya kwamba ili Fei Toto aweze kurudi kwenye kikosi
cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, ambao Yanga wanamhitaji kwa udi na uvumba ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao. Kumbuka kwamba Feitoto ni mmoja kati ya wachezaji mahiri kweli kweli na ana ushawishi mkubwa katika soka la Tanzania. Hivyo wanaona kabisa ni nafasi nzuri kwa Young Africans wao kumrudisha nyota wao katika mikono yao, ambapo waliompa nafasi ya kutosha. Lakini taarifa nyingine inaeleza kwamba mwisho wa msimu huu Aziz Ki anatarajia kuondoka Yanga kujiunga na Wydad Casablanca ya Morocco, ambapo inaelezwa kwamba Azizi amewaambia viongozi wa Yanga kwamba anahitaji kucheza FIFA Club World Cup 2025 ambayo inatarajia kuanza Juni 14 kule Marekani. Tayari Yanga wanalijua hilo na ndio maana wamefungua mazungumzo na Feitoto, huku wakijua ya kwamba wanahitaji kuweza kumpata nyota huyu ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kikosi chao. Ni taarifa njema kwa wananchi Young Africans juu ya Feitoto kurudi kwake kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kumbukwa kwamba Young Africans itawapasa waweze kuwakosa nyota wao takribani wawili, kwa sababu inavyoelezwa kwamba Pacome mpaka sasa hajatia saini yoyote, karatasi yoyote ambayo inahusiana na kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Huenda ikawa ni wakati mgumu kwa Young Africans kuweza kuyabakisha haya majina kwenye kikosi chao, ambapo pia inaelezwa kwamba Clatous Chama Mwamba wa Lusaka naye yuko kingoni kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa wazi kabisa. Alafu unaambiwa Aziz Ki ambako anaelekea ni uko Wydad, lakini Pacome naye unaambiwa kama hivyo hajasaini mkataba. Alafu Clatous Chama naye inaelezwa kwamba mkataba wake na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans pengine mkataba wao ndio unaelekea ukingoni. Lakini kwa upande wa Feitoto kwa sasa inaonyesha kwamba yuko razi kabisa kurudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kutokana na mahusiano mazuri ambayo yanayoendelea kati yake yeye na rais wa klabu hiyo ambayo ni Young Africans Engineer Hersi, na ikielezwa kwamba Engineer amekuwa ni mmoja kati wenye ushawishi mzito kweli kwa Feitoto juu ya kurudi kwake kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweza kusikia tamko rasmi kwa Feitoto juu ya kurudi kwake kwenye kikosi cha klabu ya wananchi Young Africans, tena kama ambavyo pengine dili lao likiweza kufanikiwa. Ikumbukwe kwamba Azam FC wenyewe wanataka zaidi ya shilingi bilioni 1 na pointi kadhaa ili kuweza kumwachia Feitoto, huku klabu ya Simba wao walipeleka ofa ya shilingi milioni 600 pamoja na Aishi Manula, lakini Azam wakaweza kuwakatalia. Kwa hiyo Young Africans je, wao watakwenda na ofa kiasi gani kwa Feitoto kupitia uongozi wake ambao ni Azam FC kuhusu kumrudisha nyota huyo? Kipengele kipo ama kipo, tusubiri kuweza kuona. Ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, niambie unadhani ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans watafanikiwa kwenye hili la